¡Ey! ¡Tú, Víctor! ¡Soco lingo tondía macambum! ¿Memona? Ndio mzee. ¿Umenielewa? Ndio mzee. ¿Hujanielewa? Ndio mzee. ¿Hujanielewa? Ukikosea utajutia. Nitaibadilisha roho yako na kukutia ya mbwa kichaa. Ndio mzee. Nina shaka na uwezo uliomo ndani ya boga hili lililoinjikwa katikati ya mabega haya. Nataka uhakikishe kwamba kilichomo ndani ya chupa hii leo hii kinamiminika juu yake. Ndio mzee. Kama hana pesa nitamwambia achukue, atalipa siku nyingine. Sawa sawa. Biashara ni ulimi. Siku zote tia asali katika tamko la ulimi wako. Ukitenda ipasavyo, kiumbe huyu atauona ufu na uhai uliomo ndani ya chupa hii. Yote atakuwa sawa mzee. Ukishindwa utaona jinsi kisu kimgeuzavyo binadamu kuwa bubu na fusho la mavumba linavyogeuza bongo kuwa majivu. Unaweza kwenda. Asante mzee. Huwezi kuwa na uhakika na mashine iendayo kwa kutiwa ufunguo. Hata hivyo mambo yangu yatakuwa sana. Kanga atanaswa kwenye mtego. Na kabla hajapukutisha manyoya yake katika tapatapa za kujinusuru, tayari atakuwa mikononi mwangu. Nina sababu zangu. Kwanza, macho yangu yanahitaji kushibishwa kwa uzuri wa rangi ya manyoya yake. Masikio yangu yanapaswa kuburudishwa kwa sauti yake laini. Na kwa kuwa nonga zake ni pana, naweza kujipakatisha nikazimua joto ambalo mara kwa mara hutambaa ndani ya uti wa mgongo wangu. Lakini si hilo tu. Nina sababu nyingine. Sababu iliyo kubwa zaidi kuliko hii ya hisia ya mnyama ya kuitoa roho yake kimagazibwe, kumiliki mwili na kivuli chake na kuwa na uhuru wa kufanya chochote nitakacho. Ni sawa na nyundo nyingine ya chuma juu ya utosi wa kuhani wao mwana Malondi. Wakati umefika wa kumfunza adabu, wa kumwonyesha kwamba mimi Chidama ni Chidama kweli.
Baritunu. Kulikuwa na simu zako mbili muhimu. Kutoka wapi? Moja toka Japani. Wanataka uwe agenti wao wa magari hapa nchini. Yaani nikae na kusubiri commission? Sifanyi kazi hiyo. Nyingine? Ile benki mpya, meneja wao anaomba kufungua account kwenye tawi lao. Wanasema wako tayari kukupa mkopo mzuri. Sijawahi kuandika barua ya kuomba mkopo kutoka benki na wala sitaki kukopa. Ilikuwa na kusubiri wewe. Nimefanikiwa. Lakini mafundi sunawajua. Nibidi mpaka ni msimamie. Mafundi na uongo ni mtu na binamu yake. Waedo. Mimi namwambia, ile kanzo vipi? Anambia, oh, njoo kesho. Hivyo? Anawazimu. Nikamwambia, si mwana anatoka kesho. Wewe unaambia njoo kesho, unaumwa? Akasemaje? Aseme nini? Nikamwambia bwana, sibandui mguu wangu hapa. Paka ushone ni tie mkononi. Akaishona. Akaishona. Afanyeni. Si hapa. Hii jamani. Vipi? Shemeji alifika? Sijamuona mimi, sijui kwa nini. Sijamuona mimi. Unaanza wivu na kumwaya mara. Mwanamke ukiwa na wivu, uishi na bwana. Nikwambie basi. Na moyo maendi walivoniahidi. Mtu nime Bas. Usije ukachachua hiyo sura kwa machozi na harusi bado. Kama alisema atakuja, atakuja basi. Tazama hereni. Hizi njewe moja hereni na njewe nyingine hereni. Hizi ndizo tutachukuzana na shela lako jeupe. Sio zile za mwanzo. Ama kweli somo unajua kuchagua. Mabosi hapa. Eh, au kwa somo unajua kuchagua. Unaonaje? Mambo si hayo. Paswa kicheko ati. Somo naye. Kesho shemeji akikuona machoni pa, atatamani akumeza mzima mzima. Somo naye usianze kuletea uchimbi. Eh, uchumbi akufanyia nani mtoto? Manake kesho nataka tuwakate watu vilimilime. Na mwanzangu, nini? Mjini. Kuna nini? Nimekutana naye. Nani? Makubwa. Kanipa na salamu zako nikuletee. Nani? Chidama? Huyo. Simtaki mie. Nilitoka kwa fundi cherehani kukata barabara. Huyo kidogo nilivaka nikanyage. Jamani. Nikamsikia huyo nyametia jambo. Nami nikampandishia kwa jazba. Anaolewa kesho. Basi hapo na ile mishagu yake kama mkia pweza kidogo ikuchome. Akanijibu kwa hasira. Najua, kwani sijui? Atakunipa zawadi za harusi nikuletee. Nikakataa mie. Unakumbuka siku ile ya Jumapili tulipokutana naye kutoka kukagua mashamba yake? Kumbuka sana. Atio, fikiri vizuri Nyamiti, usifanye uamuzi wa haraka. Na huyo kijana akikuoa, atakulisha nini? Alafu ukitaka na kuoa, usitaki na kuoa. Nani? Lakini nini? Na shaka. Shaka gani? Nasikia Chidama akimtaka mwanamke, atampata tu. Sio mimi. Mapenzi yangu yote yapo kwa Chidama. Hey. Hello. Somo jawani. Sasa, shanga. Shanga? Sasa sikiliza mwanzangu.
Hizi shanga mafungu mawili. Hizi nyeupe shingoni. Hebu jaribu basi. Sasa na huwa mkononi. Na kwambia somo kwa kuchagua hakuna anayekuzidi. Kweli eh? Upendeza. Asante. Sasa sikiliza mtoto. Yanakuja mafundo ya shanga. Ati? Ya shanga? Wewe unajua ushanga wewe? Kipandisha milima hiki. Upandisha milima kwa shanga. Ndio nini? Hapa. Unacheka? Leo unakata na kuvua huo utoto wako. Kesho asubuhi na kuvika utunda mwenyewe. Ya zamani ya useche. Ya zamani? Labda mtafuta soma yako mwingine, lakini kwangu mie nitavaa makwetu. Basi nitavaa. Sasa gauni. Twende kuchukua. Hey hey, kesho. Kesho mambo mkashara. Hebu jaribu. Eh, mbona kama nimezidi urefu? Sasa unataka fupi? Unapenda chupa? Hebu jaribu. Pole pole. Taratibu. Unaona? Unaona basi? Unapendeza. Hebu geuka. Imekaa vizuri kweli huko chini. Safi. Kavae blouse basi. Ehe. Upande huo hapo hapo. He, shusha kwa chini. Ehe. Sasa tayari, ngoja nje kuvisheshera. Sasa safi. Kesho nakuogesha mwenyewe kwa sabuni na dodoke. Utanisuka? Akusuke nani? Unataka nichekwe, niambie sijui kazi yangu. Leo nazitia mafuta na kuzifunga mabuto. Kesho nazitimua, nazichana, zinachanua, zinakuwa kama mke wa tausi juu ya kichwa cha biharusi. Jamani, somo bila wewe singekuaje. Ndio hivyo tena, dunia mambo kikoa. Hebu niambie na hakikisha sisi tukajiona na vioja sio kesho. Unacheka? Biharusi lazima ujishauwe. Uende taratibu kwa matao. Macho chini hivi. Ubebe uso ulotamala kideko. Deko lilofunikwa na mkungu wa haya. Uso uliojaa soni, sio uso macho mia mia. Uso ulikupa alama kama jua la kiyama. Ukifanya hivyo mtoto, umejifelisha. Mbona mambo? Cheka, mradi ya kutue hayo. Oh, somo jawani. Oli! Oli! Mtu nje. Karibu! Asante! Kina dada. Malizeni biashara ni udi kwetu. Unauza nini? Marashi na mafuta mbalimbali hasa kwa vimwana kama nyinyi. Mafuta gani? Ya nywele. Tena kwa biharusi kama huyu, ndio yatamfaa zaidi. Wafanya biashara wote waongo.
Maana unapaka mafuta nywele zote zimenyonyoka. Unakuwa kama kindala ndege. Ah. Ina maana gani sasa niharibu biashara yangu chupa moja ya mafuta? Hebu lete. Nusa. Sio mabaya. Sio mabaya. Utapata wapi mafuta ya bei rahisi mafu mazuri namna hii? Sema bei basi tusipoteze muda. Tukupe 200. Ah dada, mbona mbali sana huko? Bwana kama hataki mwache ende zake tusipoteze muda size. Ah dada, usiwe na hasira bwana, biashara igombi. Tupe basi za shilingi 200. Ah, izuru siki tunipe hiyo 200 basi. Ah. Lakini mafuta unauza bei kali 200. Dada, lakini mafuta mazuri yale, usione vile. Biashara yote mko hiyo. Haya, asante naenda eh. Haya. Sio mabaya unaona? Mazuri. Mazuri. Hadi niende tupe. Mazuri dada. Karibu. Haya, habari za hapa? Salama. Shikamoo mama. Marahaba. Haya, maandalizi mnaendelea? Tunaendelea vizuri mama. Nilikuwa nataka nije nyumbani kwako niletee viungo vya pilau. Au tangulia nakuja sasa hivi. Haya, kwa heri. Ah mama, kwa heri eh. Haya. Bye. Mama basi ndio alipo. Yaani moyo unawaswa. Sitafikia na wewe. Eh, ndo mwenye sherehe. Yaani somo. Mimi naondoka. Napelekea mama viungo vya pilau. Nitarudi kufunga mabutu. Usahau paka mafuta eh. Nitapaka, lakini usichelewe basi somo kama shemeji yako. Sichelewi, nitarudi sasa hivi. Thank you.
Moto kako. Unashuka sasa. Moto. Sasa yuko wapi? Nyumbani. Akina tarudi. Una umeche. Mama. Moto. Nyanyuka. Hebu nyanyuka kwanza. Itaendi. Zeli simama nami. Siwezi. Moto. Kwani umekuaje? Ah. Moto. Unashuka sasa. Tumbo. Oh, Nyamiti wangu. Unakuaje? Harusi kesho jamani. Tumbo wangu. Kwa nini unaugua kipindi kibaya hiki? Tati wanangu. Tumbo. Tumbo. Moto umeshika tumboni. Moto. Kwani? Tumbo. Umekula nini? Ngoja, angalia, ngoja nikutafutie mizizi ya mpera japo tumbo lako kidogo shuka nani. Ushuke joto, eh? Sasa karudi. Arudi wapi sasa? Akija mwambie kwa heri. Moto. Usiseme hivyo mpenzi wangu, usiseme hivyo, eh? Unakufuru Mungu. Moto umefika huko. Wewe umekatizwa mwari, umemwacha hapa peke yake. Vipi? Imekuaje? Umevunja heshima yako. Umekuta hapa yuko hoi kabisa. Nyamiti. Unajua analeta utani. Na wewe mtoto huyu? Nimejua kumfunda. Utani gani? Nimemkuta hapa analalamika. Nyamiti. Somo. Imekuaje? Moto. Umetoka hapa. Muda si mrefu, moto mzima. Mzima kabisa. Jamani. Toka mikuja kwa mimi nalalamika hivyo hivyo tu. Moto, joto. Vipi? Ngoja, wacha nikamtafutie mizizi ya mpera. Angalau joto hili lishuke kidogo. Majani yake yanatosha. Joto. Moto. Somo jamani, jamani. Moto. Jamani, somo jamani, imekuaje somo? Moto. Nishike mimi. Moto. Jamani, imekuaje Nyamiti? Moto. Nikatafute dawa mpenzi wangu. Nyamiti, soma pia. Utalia sana dada. Msiba huu wa kwako ulie ukivumilia. Utaumwa. Na sikieni lakini jamani. Mipango ya Mungu.
galelo. Nonde watula galelo. Nyamiti. Dihaya kukujukula. Na kutwale kaya na kutole. Nyamiti. Zugu. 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 Nilikuwa natayarisha mziki wa wadudu mama. Wacha mziki. Kwanza hapa. Noa kisu weka pale. Kisha tandika kitanda sawa sawa. Umenielewa? Naelewa. Najua mna njaa. Haya, na maji mmemaliza. Tayari mama. Tayari? Mm. Weka pale. Kalete ushiko pesi utandike. Sawa mama, na kitanda tayari. Sawa. Nenda kalete unga ili utengeneze kinyeke. Leo lazima wadudu wale mapema ili wawe tayari kumpokea mwenzao kwa vifiji. Ndio mama.
safari hii itakuwa zamu ya nani. Kwa mara ya kwanza bwana amemficha tafeta mtego wake. Lazima kutakuwa na sababu. Tena sababu kubwa. Mbona kidogo? Ndio iliyobaki mama. Mbona hujaeleza mapema? Lakini nilimueleza mzee. Lakini nilimueleza mzee. Mzee ndo anaishi hapa. Kila anapokuja kutoka mjini kwake huko. Halali wala hakai. Yeye hukagua miradi yake na kutoa maagizo kisha anarudi mjini. Majambo yote yananihesabu mimi. Unaelewa? Naelewa mama. Sasa koroga huu na maji. Nusu wape vizuri, nusu wapeleke nguruwe kwenye mabanda. Ndiyo mama. Kwenye store hamna kitu chochote? Kuna majongole moja. Basi wape mafindo findo nusu debe, kama wajashiba ongeze minyo debe moja. Ndio mama. Bwana wangu husema, kiumbe kisichojijua, hakina uwezo kuchagua kitu chochote. Chochote kitakachopita kuoni ni chakula tu. Tayari mama. Waweke yako upige ngoma waje ndani. Mtayarishe kwa yote isipokuwa kwa hili moja tu. Kwa lipi bwana? Ulimi wake. Ulimi wake. Uache kama ulivyo. Ili niweze kuzungumza naye machache. Kwani kwa hakika naye machache kuzungumza naye. Ndio bwana wangu. Mbona umekuwa kimya? Wanamuogopa mdudu mgeni mzee. Aha. Yule bado hajawa mdudu mwenzao. Lakini baada ya masaa machache tutakapoiminya punje ya uhai wake atakuwa rafiki na mwanzi wao. Wamekula? Wamekula mzee. Vizuri. Kitanda tayari? Tayari mzee. Kisu? Pia tayari mzee. Jana umefanya kazi nzuri mwanangu. Asante sana mzee. Asante sana. Unajua umefanya nini? Umeanzisha vita. Mimi bwana wangu? Wewe ndio. Lakini namaza, friki mkubwa we. Sasa imekuwa vita. Sasa imekuwa vita. Vita! Mero. Bwana wangu. Basi hii imepinduka.
imekuwa vita. Vita gani bwana wangu? Muulize huyu. Jana nimemtuma akafanya kazi nzuri. Lakini sasa imekuwa vita. Nitakueleza. Kwanza nilitembea kisha nikanyata. Nikatambaa hadi mstuni. Nikapanda ungo wangu nikapaa. Nilipotazama chini nikaona matuta madogo madogo yenye misalaba. Nikashuka. Licha ya lile giza nene la kukata kwa shoka, niliweza kuona baadhi ya nyayo za wale wajinga wachache ambao walikuwa wanamiminika machozi wakati wa mchana. Sikupata tabu kuifufua ile maiti. Dua moja tu takatifu, mlango ulifunguka na maiti ile ikawa hai. Lakini kabla ya kuruka tena, niliona moto wa miali. Miali ya moto mwekundu ukija kwa kasi kutoka mbali. Kasi! Unajua ni nani huyo? Ni shemasi wa taasubi iliyojaa tadi na inda dhidi ya utajiri wangu. Anaitwa Mwana Malundi. Mwana Malundi? Ni huyo huyo kuhani wa ngoma ya Mwana Malundi. Ni ujuha wa jongo kudhani kwamba anaweza kumshinda mbio nyoka ati kwa sababu ana miguu lukuki. Eti moto wa mabua unaweza kumteketeza Chidama wa Chidama. Bwana wangu, dawa yake ni adhabu kali. Kama yeye anajua wa mbele, mimi nitamuonyesha wa nyuma. Melo, lete kibuyu changu. Haya ndugu zangu, ndugu wa damu yangu, hebu niambieni, leo anatangulia nani? Wewe. Asante. Sasa wakati umefika wa kumshikisha adabu Mwana Malundi. Nendeni nje mkacheze ngoma. Mimi nakuja.
La, la, la. Safi, safi. Muda mrefu tu tunacheza ngoma tu, hatufanyi kazi. Niliwaambia ninachotaka ni kazi. Sasa haya wote ingia ndani, jitayarisha kwa kufanya kazi. Kinda niseme naye. Namleta baba. Ha! Usiogope. Tulia basi, nikueleze mwanangu. Nani mwanao? Unaweza kumua mwanao? Nimekujaje huku? Umeniua wewe. Nani amekuua? Wewe. Yaani hapa ulipo umekufa. Maiti. Umeniua wewe. Kwa nini umeniua? Tazama. Watu wote hapa kijijini wanajua nimekufa. Ndio. Joto lilipanda kisha likashuka. Na ulipogusa mwili wangu, walikutoa mizizima. Taratibu wakarudisha mbole za machoni, wakaniogesha, wakanipaka mafuta, wakanivaisha gauni hili hili. Bila shaka ilikuwa wazo la somo yangu sechi, kwamba nisafiri na gauni yangu la harusi. Wakachimba kaburi, wakanifukia mimi. Mimi. Wakanizika huu. Kwa nini umeniua Chidama? Kwa nini umeniua? Sikukuwa na miti. Maiti haisemi. Tuseme umeniloga au. Nimekuchukua tu. Kiuchawi. Wewe na wapumbavu zako unaita uchawi. Lakini mimi siuite uchawi. Nauita ufundi. Ujuzi. Na kuanzia leo utakuwa chini ya himaya yangu. Utakuwa mke wangu. Njoo nyamiti. Njoo nyamiti. Nani? Mimi siache, fungua. Karibu shemeji. Ah, asante. Mwanamume mmoja wewe. Nilikuwa mbali shemeji. Karibu. Asante. Haya umetoka hapo sukuru? Mbali. Mbali wapi? Nitakueleza kesho. Kwani maneno yenyewe ni marefu, alafu nataka tujadiliane kwa kituo. Niambie tu, mimi kwanza sina usingizi. Tunaweza tukaongea hadi asubuhi. Mimi ninao, tena nimechoka. Hebu niambie, utanipa kitanda au niende zangu? Usiende, nitakupatia kile chumba cha pili. Unaweza kulala kwa usiku wa leo. Sa-
sawa, nitashukuru. Nilikuwa nikizipanga panga nguo za bibi hapa. Wacha mimi nikusaidie basi hiyo kazi. Ngoja nizipange. Seche. Nikiziona hizo nguo moyo wangu unaniuma sana. Pia moyo konda shemeni yanakuja machungu zaidi ya haya. Machungu zaidi ya haya? Haiwezekani Seche. Tena ya huyo wewe nyamiti wako. Wewe lala, tutazungumza zaidi kesho. Ngoja mimi nikalale. Akili ulale. Unajua usingizi ni zawadi kubwa kwa watu wenye huzuni. Ah, tena sauti ya kike. Sawa. Labda napata na simu. Wazimu tena? Eh. Lala bwana. Ulale vya shemeji. Sioni ya huyu mtu anayeniita. Shemeji, ngoja nikwambie ukweli. Nyamiti hakufa, yuko hai. Nyamiti hakufa? Hakufa. Nyamiti? Hakufa kivipi? Sema tufia mikononi mwetu mimi na wewe. Eh? Mungu akiwa shahidi yetu. Leo unaleta habari hizi shemeji? Wewe ndio unaota. Hebu acha kukufuru bwana. Kwa nini uache nikupe habari kamili? Habari kamili gani? Sasa unataka nikueleze ama utaki? Okay, nieleze. Jana nilifunga safari ya siri kwenda kuangalia kifo cha mwali wangu. Nikaenda kwa bwana mmoja anaitwa Ngana Marundi. Huyo bwana ni mganga wa kienyeji. Kufika kule akaniambia nyamiti ya kufa. Akanionyesha. Wewe umemuona? Kwa jicho langu nimemuona. Shemeji, kama hayo yanayosema ni ya kweli, na kuomba na mimi unipeleke. Yani siku yote utakayopata nafasi, tafadhali. Usiwe na shaka, hata kesho mimi niko tayari. Twende nitakupeleka.